Pome ni tiba. Ni tiba magonjwa yote jamani. Tugonge, tugonge, tugonge. Tugonge. Tupande utakivuna. Haleluya, haleluya. Mungu aziakiwi. Yeye yokubiao tusinywe pombe sio dhambi. Bwana kwangu sio dhambi. Tunywe pombe, tunywe pombe jamani. Tunywe pombe. Mungu aziakiwi tunachopanda kuna. Pombe ni tiba ya magonjwa yote. Yesu ndio ametupa. Haya. Yesu ndio ametupa. Hale manabii wangu. Yesu ndio ametupa ndio tiba ya magonjwa yote. Kama huni pombe na maana umpende Yesu. Manake Yesu mwenyewe alikuwa anagonga. Tunywe pombe kama singizia kwa mbona kwako wewe mwenyewe sio Yesu. Yesu. Tunywe pombe kama Yesu. Singizia kwa mbona kwa pombe kama Yesu mwenyewe. Lakini sio Yesu tunywe pombe. Unakuja kupatisha watu wa Mungu tunywe pombe. Haleluya. Eh? Wewe una maandiko na unaandika. Sina maandiko. Neno la Mungu linasema kwamba hata divai ina maandiko. Efeso 5:18 soma. Tatizo una maandiko. Efeso 5:18 soma. Tusaidie hapa tusome. Soma mwenye maandiko. Leti wewe unataka kusoma hiyo. Unapatia Efeso 5:18 lete nisome. Patie. Na tuko katika business hapo na unanisumbua. Sawa lete nisome tuangalie hiyo kombi. Wewe una kitu sasa. Elimu hauna. Unaomba mimi kuna kitu nashindwa kusoma hapa. Una elimu gani? Eh. Elimu gani? Nimekwambia nipe andiko na kataza kunywa pombe. Unanipa Efeso 5:18. Yeye katazi pombe. Ila kataza. Yeye anasema hivi, msilewe kwa mvinyo, msilewe. Ambapo kuna nini? Sio msinywe. Ambapo kuna nini? Msilewe, sio msinywe. Ambapo kuna nini? Msilewe, hiyo kuna nini? Sawa, ambapo kuna nini? Nimesema msilewe. Eh. Lakini unatakiwa unywe kwa kiasi. Msilewe. Wewe vipi bwana? Maandiko hamna mnaongea ongea. Yesu Mungu ameruhusu pombe. Naita mapokeo bwana. Mimi nasimama kama nabii. Jamaa. Mimi nasimama kama nabii. Sawa tipa hiyo. Nabii wa uongo. Mungu amemfuma. Sasa habari njema kwa Mungu anapokufuma na kukuja na habari njema. Sawa. Wewe hauwezi kuja na neno. Wewe ni msanii wewe. Eh, pombe ni dawa ya ukimwi lazima niseme. Dawa ya ukimwi. Watu wasitumie kondomu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sababu huna sero yote ya kutoa. Tunywe pombe jamani, tunywe pombe. Mungu aziakiwi. Tunywe pombe jamani. Wewe kanisa lako liko wapi? Tunywe pombe ifusu hiyo. Kanisa lako liko hapa kanisa lako. Eh. Si waumini nyenye mmesimama hapa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanisa ni mkusanyiko. Huyu hapa, mtu alikuwa wake wewe. Kanisa ni mkusanyiko, mmesimama hapa tayari chachi. Mungu akusamee ujue. Hallelujah, hallelujah. Wewe nenda kasome wewe ujui kitu. Eh. Nakupa Biblia hapa ushinde kitu kunipa na kufukuza. Mimi nafanya na difference. Sio naita mdomo mdomo wako kwa ajabu ajabu. Si gani bwana? Tunywe pombe jamani naomba. Kwa ajili ya tiba ya nini lakini? Magonjwa yote. Hata kama unasumbuliwa, unasumbuliwa tuseme na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na gono, ukimwi, ukinywa pombe kila siku unapona. Ha? Kwa kiwango gani? Kwa kiasi yani, usipoteze network. Kiasi kipi? Usipoteze network. Utajuaje? Wewe mwenyewe uangalie, ukipoteza network kama umekunywa 10, umepoteza network kunywa 9. Eh? Inatakiwa network usipoteze. Umetumia shetani. Uliza. Hiyo pombe ni kila aina ama? Hivi. Hiyo pombe ni kila aina ama ni gani kuna hiyo hiyo ndio beba boss. Ah, pombe za kila aina. Ana kila aina. Ana washirika. Ana dini hasa. Sasa. Ana kanisa, ana washirika. Huyo. Hivi washirika wote watakuwa walevi? Eh, nani yako? Kuna watu pombe. Washirika wake wote watakuwa walevi. Eh. Sababu kanisa ndio ruhusu waje pombe. Washirika wake watakuwa walevi. Kwa safari. Washirika wangu ni wanywaji bwana kama Yesu. Wanywaji, kuna ulevi na unywaji. Kuna ulevi na unywaji. Lazima tujue. Ulevi na unywaji. Kuna ulafi na ulaji. Unauliza kwenye madhabahu yako kuna pombe. Eti kwenye madhabahu yako kuna kitu cha pombe. Magonjwa mengi sana. Malaria, ukimwi, kila kitu. Haina haja kutumia kondom. Tiba ni pombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe jamani, Mungu naomba awabariki. Kama hujawahi kunywa pombe anza leo. Naomba. Pombe zingine yote. Leo au. Pombe za kitu kizuri. Pombe zote. Na vile kitu wewe ulipanda chuoni au ni ile kuoteshwa kwa roho mtakatifu. Asante mimi nimeoteshwa na roho mtakatifu kabisa. Na Mungu anasema na mimi kwenye ndoto. Nilikuwa mgonjwa sana. Na Mungu akaniumwa nini? Mimi nilikuwa naumwa mwaka 1997. Nilikuwa na mpenzi wangu aitwa Mama Halima Sinasudi. Huyo mpenzi wangu akawakafa na ukimwi. Mimi nikateseka sana na kasota huku na huku. Nikaenda kupima nikakuta nao. Hapo unajikuta nao nao. Eh. Hata nikajua sasa, tiba ni ulokole.
nikawa mlokoni na jifichaficha ulokoni na jua. Nikaanza kuoza majipu mapunye. Nikalia Mungu nataka dawa. Mungu akanipa dawa. Tiba ni pombe. Achana ulokole. Kwa nimepiga pombe sasa hivi niko right. Haina shida magonjo majipu yameisha. Malaria sina tena. Mimi naishi tu. Siendo hospitali ngo. Mungu atie nguvu jamani. Mgonge jamani. Naomba. Ni muhimu sana. Basi tangaze pombe usitangaze Mungu. Nitangaze pombe. Wewe ndo unasema hivyo. Hawa samani. Mahubiri yako mengi yanapingana na wengi. Haikuletei matatizo wewe kama. Haikuletei hata Yesu alipigana na wengi. Pale asulubiwe wakaitikia wote asulubiwe. Umeelewa? Hilo ni kitu cha kawaida. Lakini vile vile na labda watu wamekasirika watakapiga au namna gani? Ah, mimi mtu nikasema unataka kunipiga niko tayari unipige hata uniue. Lakini ukweli wa Mungu nisememe nao pale pale. Niko tayari kwa lolote. Mungu amenituma na mimi niseme nisubiri nyuma. Tangu umeanza mpaka sasa wafuasi wako ni kiasi gani? Ah, na wafuasi wengi kwa sababu nawezeshwa napata hela. Kwa sababu watu wanakubali zina kazi zangu wanazichukua. Inawezekana pia labda makampuni haya ya bia na vitu vingine wanakufadhili labda. Ah, watu wengi wanasema kwa sababu unatangaza pia biashara yao. Ah, watu wengi wanasema kwamba labda nalipwa pesa Abdulaziz au Serengeti wananipa ukonyagi. Lakini kusema kweli mimi natafuta hela kwa uwezo wa Mungu. Hamna Serengeti wala Abdulaziz wananilipa mimi. Mimi najitahidi mimi mwenyewe na Mungu mwenyewe ananiwezesha. Hawa wenye makampuni hawajawahi kukufuata labda. Ah, na mimi ndio kunifuata. Yeah. Wanaweza kunifuata lakini wanaogopa kwa sababu ile jambo ni zito. Ile jambo zito sana. Hapo unaona una safari, unapendelea safari. Ah, hii safari inapenda sholi inasaidia sana malaria unakuwa una. Safi na tibu hata akili. Ni muhimu sana.